Kaunti ya Kiambu ni kubwa sana na kaunti sio ya mtu binafsi na familia yake. Sisi ni wakaaji wa Kiambu na sisi tukisikia hatutosheki na mtu, tuna haki na ukweli ya kuandamana na kuweza kuondolewa mtu kama huyu, aweze kuondoka kabisa na tuweze kuchagua mtu mwenye atatuongoza vizuri na tuweze hata kulea watoto wetu kwa njia yenye inafaa. Matamshi ya Waititu yali imply ati ya kwamba hii kesi yake sio kesi ya ufisadi bali ni kesi ya kisiasa. Kwa hivyo president, tunamuomba asikubali hii maneno ambayo Waititu wako, kwa sababu ni aibu kubwa sana Waititu wanaletea president wetu, kwa sababu anataka kusema ya kwamba president anatumia institutions za serikali kupigana vita vya kibinafsi, lakini tunajua ya kwamba Kiambu ni vita vya ufisadi ambavyo vinapiganwa navyo. Makanisa badala kuja kusaidia wananchi, badala apigane na ufisadi, wanakuja kusupport watu wamefanya maufisadi. Jana tulishangaa sana kuona Waititu wakipelekwa mbele ya kanisa, anatia naombewa, and yet kila mtu anajua katika Kiambu na katika Kenya mzima na Mount Kenya mzima ati Waititu ni mwizi, alafu wanaenda pale kwa kanisa ati anaweza kuombewa. Tumekataa hayo. Kwa hivyo sisi tunaomba Waititu akome kabisa kusema yale maneno, haswa yale maneno ambayo koti imemwambia akae kando, yeye akubali akae kando mpaka uamuzi ufanywe. Na pia Waititu tunataka aone ya kwamba wananchi wazichukua sahihi za kumuondoa yeye. Kwa hivyo wananchi ndo wamekasirika na yeye, wananchi ndo wanasema atoke, wananchi ndo wanasema akwende. Kwa hivyo aheshimu wananchi wa Kiambu.